God. Hata ukienda hospitali usione ati ni ati Mungu amekuasha. Na wale wamelala hospitali, mimi niliombea wenda wa San Evangelist, mtu alikuwa kinyanda for 3 years kwa kitanda moja. Wala walikuwa wamekudha
Tanzania. Maandiko inasema wakaanza kutoa saa, wakaanza kutoa masuti, yani wakiendelea kuabudu wanatoa viatu kwa watu wamekufa, wametoa mawaret, mtu anapeleka nyumbani. Imagine jeshi yoyote na watu wote walienda vitani na waibaji, they collected pruda. Pruda ni nyara, zile vitu hawa maadui walikuwa naye, wanapeleka tripu ya kwanza, wanarudi tena. Tunapokuja kupanda, tusiwe na huzuni. Walienda wakisifu, hata kama ni mkutano.
tunashtua watu wote. Mwambie jirani fahari ya kibaraka. Ama hamjaiona 26. Iko, hebu tusome tena. On the fourth day, they are settled in the fire of Beraka, where they praised the Lord. This is why it is called the fire of Beraka to this day. Let me tell you, kuna fire in my life. Hallelujah. Unasahau vile maadui walikushtua. Never. Jehovah Sabaoth, hebu tusome verse 1. Tukurudi 2 Corinthians 20 from verse 1. Nataka uangalie from verse 1 uone. It was not easy. Kama vile tunapitia mauchungu mengi. Usiwahi kushangaa mtu akipitia mauchungu, haujui fare ile anapelekwa na Mungu wake. Ah!